Akimhukumu kwa sura ni mzee wa kawaida aliye na heshima zake lakini asielezea mengi kwa sura yake angavu. Hapa anafurahia kupunga hewa akiafurahia mandhari ya eneo hili la Chepterit, kaunti ya Nandi. Mandhari ambayo tangu mwaka 1998 amekuwa akiafurahia baada ya miaka 47 hivi katika huduma ya jeshi la Kenya. Nikawa cadet, baadaye nikamaliza mambo yangu ya cadet, nikaingia 5K kwa muda fupi, alafu nikaingilia, nikaenda kwa artillery, mpaka kutoka wakati nilikuwa lieutenant, mpaka nikapata cheo cha brigadier. Enzi zake, akiwa barobaro, Cheruiyot, alikuwa kwenye safu ya jeshi la kwanza la Kenya. Huo ulikuwa mwaka 1964 alipojiunga na jeshi. Wakati huo Kenya ikiwa na mwaka mmoja tu baada ya uhuru wake. Kwa kazi yangu ya jeshi imenifaidi sana kwa sababu Mwenyezi Mungu aliniweza nipate daraja, nilipata daraja ya kwanza kwa Lieutenant Colonel early 1978 nilipewa hiyo daraja na hayati mzee Jomo Kenyatta. Sasa miaka 47 hivi baadaye amestaafu, lakini anapoangalia nyuma matukio yote aliyopitia bado anayakumbuka. Akianzia na daraja la chini la jeshi, lakini bidii yake kazini ilimpeperusha hadi kwenye daraja la luteni generali alipokuwa anastaafu. Kazi yake hapa ikiwa ni kutoa amri wengine wakifuata. Basi akawa kati wachache kwenye kikosi cha kwanza cha jeshi la Kenya waliopaa hadi Marekani kupata mafunzo zaidi ya kijeshi na hivyo kuingia kwenye safu ya waliopata mafunzo nje ya Kenya. Nilienda staff course yangu kama Mkenya wa kwanza kwenda kwa course yeyote kwa Marekani 1975 na 76, na hata kabla ya hiyo nilikuwa nimeenda course Uingereza, na nimeenda tena kozi ingine India National Defense College 1983, lakini nimetembea kwa nchi kadha, hasa wakati nilikuwa commandant wa Defense Staff College Karen, tembea kwa nchi zote karibu zote za Afrika. Huku daraja lake likimpa nafasi ya kutangamana na vigogo watajika akiwemo mzee Jomo Kenyatta enzi hizo. Sasa amestaafu, amri yake kama luteni generali sasa imelekezwa kwa ng'ombe wake. Kazi hii ya ufugaji ndio anaitekeleza kwa sasa. Kulingana naye huu sio mwisho wa kutamba. Bado anahisi ana nguvu za kuika na ifikapo wakati uchaguzi ujao anapania kuwania kiti cha seneta katika kaunti ya Nandi. Job Mwaura, makala ya Enzi Zao, kaunti ya Nandi.